hawa? Ah, lakini hawa ni wavuvi unajua. Hawa wako sema tu si mji hawa. Ah, ni wavuvi. Sasa tuchape ni kazi. Ni kazi tuchape kuanzia chini. Ndio. Sasa dunia imekuwa. Kusema kweli mambo yaliyofanyika jana mimi hasa siungi mkono katika bunge ya seneti. Kwa sababu sikuona sababu ya viongozi Susan Kihika na Murkomen kutolewa katika kiti. Na hiyo ilikuwa ni msukosuko ambayo imetokea katika seneti na hiyo ni mambo yasitofahamu. Mimi hasa kama seneta wa Tana River mimi siungi mkono hiyo hata kidogo. Sijahudhuria kikao na wala sitahudhuria kikao kama hicho. Ningependa chama cha Jubilee kuje pamoja iungane na mimi hakika Senata Juma Wario, Senata wa Tana River County niko na heshima mingi sana na rais wa nchi hii Uhuru Mugai Kenyatta na alikuwa chaguo langu na bado mimi niko na Uhuru Kenyatta lakini vile ambavyo mambo yalivyoenda kwa hakika mimi sitaunga mkono leo wala kesho kutwa na bado ninatumboa Murkomen kama kiongozi ya wengi katika bunge la seneti.